Ukweli mchungu ni huu. Huwezi kuwa bingwa peke yako. Kila unayemheshimu leo, kila aliyefika juu, aliwahi kusimama chini ya mtu fulani. Swali ni hili: nani anakusukuma wewe? Au umeamua kujifunza kila kitu kwa maumivu yako mwenyewe? Kama huna mentor, safari yako itakuwa ndefu, ngumu na yenye makosa mengi yasiyo ya lazima. Kama ilivyo kawaida ya Jumapili, tunaendelea na kitabu cha Mastery cha Robert Greene, na hii ni Sauti ya Kurasa. Karibu. Sura ya 3. Absorb the master's power, the mentor dynamic. Nyonya nguvu ya bingwa, mchakato wa uhusiano wa mentor. Katika hatua hii, Robert Greene anaeleza kwamba baada ya kupitia kipindi cha wanagenzi, hatua inayofuata kukuza ubingwa wako ni kupata mentor sahihi. Hapa ndipo safari yako inaanza kupanda kwa kasi. Greene anaonyesha kuwa hakuna bingwa aliyejijenga peke yake. Kila mtu aliyefikia kiwango cha juu alikuwa na mtu aliyemwongoza, si kwa kumbeba, bali kwa kumwelekeza. Mentor anakusaidia kuona mambo ambayo usingeyaona mwenyewe. Anakupa shortcut ya uzoefu wake wa miaka mingi. Lakini Greene anaonya jambo muhimu sana. Si kila mtu anayekufundisha ni mentor wa kweli. Mentor wa kweli si mtu anayekupa faraja. Si mtu anayekuambia unafanya vizuri kila wakati. Ni mtu anayekusukuma mpaka unavuka mipaka yako. Wakati mwingine atakukosoa vikali. Wakati mwingine atakuonesha udhaifu wako wazi wazi. Na hapo ndipo ukuaji wa kweli unatokea. Katika sura hii, Greene anaeleza kuwa unapotafuta mentor, usitafute jina kubwa tu. Tafuta mtu anayekupa nafasi ya kujifunza kwa vitendo. Tafuta mtu anayekuweka karibu na mchakato halisi wa kazi. Lazima uwe tayari kuwa mnyenyekevu. Lazima uwe tayari kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Lakini pia, anasisitiza kwamba uhusiano wa mentor na mwanafunzi si wa kudumu milele. Kuna hatua inafika ambapo lazima ujitenge. Lazima uanze kufikiria kwa njia yako mwenyewe. Kama utabaki chini ya kivuli cha mentor muda mrefu sana, hutawahi kukuza sauti yako binafsi. Hii ndio sehemu nyeti ya sura hii. Mentor anakupa msingi, lakini ubunifu wako binafsi ndio utakaokufanya uwe tofauti. Greene anaonyesha kuwa mentor anakusaidia kuvunja mipaka ya hofu. Anakusaidia kupata ujasiri wa kujaribu. Anakusaidia kuona makosa yako kama sehemu ya mchakato, si kama kushindwa. Lakini anasisitiza jambo lingine muhimu sana. Lazima uwe mwanafunzi anayefanya kazi kwa bidii. Mentor hawezi kukuwekea juhudi. Hawezi kukusukuma kama wewe mwenyewe huna njaa ya mafanikio. Kwa lugha rahisi, sura hii inasema, wanagenzi unakujenga msingi. Mentor anakupa kasi. Lakini wewe mwenyewe ndiye unayekamilisha safari. Hapa ndipo safari yako inaanza kuhamia kutoka kujifunza taratibu kwenda kuanza kuunda utambulisho wako. Kuna mambo matatu muhimu ya kuzingatia unapomtafuta mentor. 1. Uwe tayari kujinyenyekeza. Usifikiri unajua kila kitu. Hapa ndipo unapoanza kujenga msingi wa kweli wa ubingwa. 2. Chagua mentor anayekupa fursa ya kufanya kazi kwa vitendo. Usitafute jina kubwa tu. Tafuta mtu anayekuweka karibu na mchakato halisi wa kazi. 3. Usibaki chini ya kivuli cha mentor milele. Hatua moja, unahitaji kujitegemea na kuunda sauti yako binafsi. Mentor anakupa msingi, lakini ubunifu wako na nidhamu yako ndiyo utakufanya tofauti. Kama umejifunza kitu hapa, hii ni ishara kwamba uko tayari kupanda ngazi ya juu zaidi. Usikubali kubaki kawaida. Bonyeza subscribe sasa hivi, jiunge na safari hii ya ubingwa na uwe sehemu ya watu wachache wanaochagua kujijenga kwa makusudi. Kila wiki tunachambua siri za mafanikio, nguvu ya fikra na mbinu za kufika juu.